Okay, naitwa Mr. Action, ni mtaalamu wa ndege. Leo tuko na project ya ndege kwa nyumbani. Nyuma ya kamera tunaye director Yoles. Kabla tujaenda polini, hapa tupo nyumbani na tunamwelezea ndege ambaye anapatikana nyumbani kabla ya kwenda polini, ambaye ndege huyu anaitwa Laser Striped Swallow. Ndege wa nyumbani wapo wengi. Lakini kwa hawa swalo wapo aina nyingi kama red lamp swalo, kuna mosque swalo, yani mosque ile ya msikiti. Wao wanapenda kujenga sana kwenye msikiti. Lakini kwa huyu leo tunamzungumzia laser striped swalo, ambayo tunaona kwenye tumbo lake kuna michirizi fulani ambayo ipo. Okay. Huyu ndege laser striped swalo ni ndege ambaye ana sifa za tofauti, kwa sababu ndege huyu anajenga kwenye makazi kama ambavyo tumeweza kueleza wazi hapo mwanzo. Ndege huyu anaenda kuchukua udongo mbali kidogo, na anakuja kujenga kiota chake kwa udongo. Yeye hatumii nyasi kama ndege wengine, huyu anatumia udongo, na analichanganya udongo huo mpaka unakuja unakuwa tope. Lakini na wao pia wanachanganya na mate, chembechembe za mate yao wao zinawafanya kutengeneza gundi eneo husika ambalo yeye anatengeneza ndege huyu. Ndege huyu Laser Striped Swallow anapojenga huwa anashirikiana na mume wake. Wanashirikiana kujenga kiota, lakini mwisho wa siku mwanaume huwa analala nje kipindi kile cha kulalia mayai. Kwa hiyo jike ndio huwa analalia mayai. Yeah. Lakini asubuhi ndege huyu humtembelea mke wake kumwangalia kama ameamka, na yeye basi wanakuwa wanashirikiana katika kutafuta chakula pamoja. Lakini mwisho wa siku ndege huyu tena anarudi katika kiota hiki, anaendelea kulalia mpaka siku ambayo atakuja kutotoa mayai. Na baada ya kutotoa mayai, vifaranga wanaendelea kupazoea eneo hili. Mwisho wa siku nao vifaranga hao wanakuja kupazoea, wakiwa wakubwa wanakuwa wanaishi katika eneo hili, kana kwamba unaweza ukajua kwamba ni ndege mwingine, lakini ni wale ambao walizaliwa hapa, lakini wale wengine wote wanakuwa washaondoka. Pamoja na hayo, ndege huyu ana uwezo wa kutaga mayai mengi, lakini hana uwezo wa kutotoa mayai yote. Saa zingine unaweza ukaangalia katika kiota hiki ukakuta kuna mayai ambayo hayajatotolewa. Ni ndege ambaye ni mzuri, ukimwangalia hata maeneo ya ni ana rangi ya blue mgongoni. Kichwa chake ni kama kina rangi ya udongo, lakini ana michirizi meusi kwenye tumbo lake, na yeye hupendana na watu, na ndio maana huwa anapenda kujenga maeneo ya habitat ya watu kama hii. Of course ndege huyu ukizoeana naye ni ndege mzuri, ni ndege mwenye bahati, na we utakwenda kupata bahati nzuri nyumba yako ikija kujengwa na ndege kama huyu, kwa sababu hajengi kila aina ya nyumba, basi anachagua nyumba za kujenga. Kwa leo hapa naona kwamba nyumba hii ndege huyu ameipendekeza kwa ajili ya kujenga na kuishi maisha yake hapa. Labda tumsikilize mwenye nyumba. Mimi ni mtaalamu wa kitu, msikilize mwenye nyumba naye na machache ya kuzungumza. Karibu. Kwa majina anaitwa Hussein Mohamed Hussein almaarufu kama Hino. Zamani hawa ndege walikuja kujenga hapa. Mwanzo nilikuwa sifahamu umuhimu wa hawa ndege, lakini kwa kila wanapojenga na bomoa, niliwabomolea sana baadhi ya maeneo. Kuna siku walijenga katikati hapa, walijenga kwa muda sana, kama miaka miwili, nikaja nikaona kama ni usumbufu ananichafulia, nikabomoa. Kwa bahati nimebomoa, nikawasija ondoa uchafu hapa, nafanya usafi ndani ili nije ni deki. Kuna mzee mmoja alitokea, kabla hajaongea chochote akaniambia, nani kabomoa hapa? Anambia, nilibomoa mimi. Kwa nini unabomoa? Anambia, naona kama ndege wananichafulia. Mzee akaniambia, usisubutu tena kubomoa, hawa ndege ni baraka, na hii nahisi kama ni zawadi. Wana nyumba ngapi wamepita mpaka wanakuja kujenga kwako? Anambia, mzee mimi sifahamu, mimi naona kama ni ndege tu wamekuja kunichafulia hapa. Nasi mzee alinisii sana kwamba, na akajaribu kunieleza kwamba hawa bwana ni baraka, na mpaka anaamua kuja kujenga kwako kuna bahati unayo, kwa hiyo endelea ku
kuwa na hawa ndege wala usibomoe, watakuja tu kuhama wenyewe baadaye. Wakiamua kuondoka basi waache waondoke, lakini wewe usije ukabomolea. Kwa maana unaona mpaka leo wanajenga, wamekuwa marafiki zangu. Unaona sehemu yoyote tu wakiamua kukaa wanakaa. Na hawa ndege pia kwa sasa hivi wamekuwa kama yani kama ni alamu yangu ya asubuhi mimi kuwahi kwenye kazi zangu. Yani kila inapofika saa 11 asubuhi zimetoka milio yao ile, najua huu ni muda wangu wa kuamka. Fuatana nami kwenye vipindi vijavyo. Tutaenda kuangalia ndege tofauti tofauti wa polini. Ndege wanaopatikana katika msitu huu. Of course wapo wengi, sitawataja wote kwa haraka haraka. Tuna silver cheeked hornbill, tuna trumpet hornbill, tuna white-browed kuku, tuna white-browed robin chat yani kuumbiza, tuna arrow-marked babra, tuna sunbird wapo aina nyingi. Okay, tutaenda kumwangalia yule ndege anayesema kamera, kamera, nyuma ya kamera yupo director Yoles.